Hujambo ndugu mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, natumai umekuwa na Jumamosi njema. Na hii ndio taarifa yetu ya habari tuliyokuandalia katika lugha ya Kiswahili, kisomewa nami Fabian Mita. Kwanza ni muhtasari wa habari. Nchi nane kubwa ulimwenguni zatangaza hali ya usalama kuwa hatari nchini Rwanda. Mwezi wa nne kila mwaka ni kipindi cha makumbusho ya mauaji ya kimbari yaliyotendeka nchini Rwanda mwaka wa 1994. Nchini Ubelgiji, sheria ya kukabiliana na kuadhibu wanaodunisha au kukana mauaji ya kimbari yapitishwa. Habari kamili. Nchi nane kubwa ulimwenguni zatangaza hali ya usalama kuwa hatari nchini Rwanda. Nchi hizo ni Uingereza, Ufaransa, Kanada, Ujerumani, Ubelgiji, Sweden, Uholanzi na Australia, ambazo zimewatahadharisha raia wao kutotembelea baadhi ya sehemu za nchi ya Rwanda, ikiwemo kusini na kaskazini mwa nchi na kwenye mpaka na Uganda. Katibu mkuu katika wizara ya mambo ya nje, Balozi Olivier Nduhungirehe, akihojiwa na Jean-Claude Murindahabi, ambaye ni mkurugenzi na mtangazaji wa Radio Urumuri, alieleza kuwa kuna usalama wa kutosha nchini Rwanda, hata kwenye maeneo yaliyotajwa akuwa hatari na nchi za kigeni, akipinga vikali habari hizo zinazotajwa na viongozi wa nchi hizo za kigeni. Alidai kuwa huo ni uvumi na propaganda za waasi wa P5 na FLN. Balozi Nduhungirehe Olivier alikana kuwa Rwanda iliongeza vikosi vya kijeshi kwenye mipaka na nchi jirani, kwani hakuna sababu, na akawaalika viongozi wa nchi hizo za kigeni zilizo na tashwishi kutembelea maeneo hayo ili wajionee jinsi usalama ulivyo sawa. Lakini Balozi Nduhungirehe akasota kidole kwenye nchi ya Uganda kwa kuunga mkono wapinzani wa taifa la Rwanda na kuhujumu uchumi na usalama wa raia wa Rwanda. Wakati huo huo, viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani waliozungumza na Radio Urumuri waliunga mkono madai ya nchi za kigeni zilizotaja kuwa hakuna usalama kwenye baadhi ya maeneo ya Rwanda. Viongozi hao wa vyama vya upinzani, akiwemo Victor Safari wa PS Imberakuri na Galikani Gasana, ambaye ni katibu mkuu wa chama cha People Congress, walipinga vikali matamshi ya serikali ya Rwanda, huku akieleza kuwa kuna uwezo, wakieleza kuwa nchi hizo za kigeni zina uwezo wa kiteknolojia wa kuziwezesha kupata habari muhimu, na wakaongeza kuwa ni wazi kwamba vita vinabisha hodi kwenye mpaka ya Rwanda. Naendelea kusikiza taarifa ya habari katika lugha ya Kiswahili kupitia Radio Urumuri. Sheria ya kukabiliana na kuadhibu wanaodunisha au kukana mauaji ya kimbari yapitishwa nchini Rwanda. Baada ya sheria hiyo kupitishwa na serikali ya Ubelgiji, shirika la ASBL Jambo lilitoa tangazo likisema kuwa limeridhishwa na sheria hiyo. Bwana Mbonyi Mutwa, ambaye ni mwenyekiti wa ASB Jambo, alitaja sheria hiyo kuwa imetimiza viwango vya kimataifa na linawaondolea wasiwasi waliokuwa nao hapo awali kwamba lingelihujumu usalama wa raia wa Rwanda na wale wa kigeni wanaoishi nchini Ubelgiji. Bwana Mbonyi Mutwa
Alisema kwamba wanangoja sheria hiyo kutiwa sahihi na mfalme wa Ubelgiji ili waone jinsi serikali ya Rwanda na shirika la kudhibiti mauaji ya kimbari CNRG watakavyolitumia. Serikali ya Rwanda kwa upande wao pia kupitia balozi Olivier Nduhungirehe ilitangaza kuridhishwa na sheria hiyo, akisema kuwa imekuja kwa wakati unaofaa, na akaeleza kwamba sheria hiyo itawasaidia kukabiliana na wale waliotajwa kuwa wanakana mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi wanaoishi katika bara Ulaya na kwingineko ulimwenguni. Naye mwanasheria Chikuru Mwanamaji ameitaja sheria hiyo kuwa inaeleweka kisheria na kusema kuwa ni sheria nzuri ambayo inaweza kuwaunganisha Wahutu na Watutsi nchini Rwanda wakiitumia ipasavyo. Endelea kusikiza taarifa ya habari za Radio Urumuri. Mwezi wa nne kila mwaka ni kipindi cha makumbusho ya mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi yaliyofanyika nchini Rwanda mwaka 1994. Baadhi ya Wanyarwanda wakiwemo walionusurika mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi hawafurahishwi na jinsi makumbusho yanavyofanywa. Didas Gasana ambaye alipoteza jamaa wake aliambia Radio Urumuri kwamba hawanufaiki na makumbusho kwa vyovyote vile, kwani manusura hawasaidiki na miradi iliyowafanyiwa, na akadai kuwa ni baadhi ya watu wachache tu wasiofaa ambao hutumia mauaji hayo kama kitega uchumi. Gasana anaona kwamba Wanyarwanda wa tabaka zote walioathirika wanafaa kukumbukwa na kusaidiwa, wakiwemo hata wale wa jamii ya Wahutu. Didasi Gasana aliomba Wanyarwanda kuwa makini kuhusu sheria iliyopitishwa na bunge la Ubelgiji, kwani inaweza kuwa chombo kitakachotumiwa na serikali ya Rwanda kuwanyamazisha wapinzani wake wanaoishi nchini Ubelgiji na hata Ulaya kwa jumla. Penzi msikilizaji, hizo ndizo habari zetu tulizokuandalia siku ya leo, na kabla ya kutamatisha na kukumbusha habari kwa ufupi. Nchi nane kubwa ulimwenguni zatangaza hali ya usalama kuwa hatari nchini Rwanda. Sheria ya kukabiliana na kuadhibu wanaodunisha na kukana mauaji ya kimbari yapitishwa nchini Ubelgiji. Mwezi wa nne kila mwaka ni kipindi cha makumbusho ya mauaji ya kimbari yaliyotendeka nchini Rwanda mwaka 1994. Asante kwa kutusikiliza, nikikuaga na kuomba uendelee kutega sikio lako kwa Redio Urumuri, huku ukifuata vipindi vingi murwa kabisa ambavyo umetayarishiwa na watangazaji wa Redio Urumuri katika lugha mbalimbali. Hadi kesho, na kutakia kila laheri. Ni mimi msomaji wako Fabian Mwita. Alamsiki. Thank you.